Ni wasaa wa chakula cha ubongo kutoka hapa ndani ya chakula cha ubongo mjini YouTube. Karibu kwa pamoja tuweze kuambua mawili matatu. Asante kwa time yako, asante kwa muda wako. Tafadhali usiache kulike, kucomment, kusubscribe, lakini kushare pia na ndugu, jamaa, rafiki. Ebana, leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu tuangazie mawili matatu kuhusu mnyama ngekewa. Naam, ngekewa ni mnyama anayependwa na wanyama wenzake, lakini pia ni mnyama ambaye yuko na maajabu lukuki. Yote hayo ni hapa ndani ya chakula cha ubongo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako, Dastan Freddy Kamala. Tafadhali na kuomba nitegee sikio mpaka tamati. Mnyama ngekewa ni mnyama anayefahamika kwa jina la kigeni kapibara, ambapo kwa Kiswahili huitwa ngekewa. Ni mnyama mwenye ukubwa wa sentimeta 134 na uzito unaokadiriwa kuwa kilo 66 anapokuwa mkubwa, na mnyama huyu asili yake ni Amerika ya Kusini. Ni mnyama ambaye anapenda kukaa karibu na maji, na anapojihisi hatari ulazimika kukimbilia ndani ya maji, na ana ujuzi mkubwa wa kuogelea. Akiwa ndani ya maji, mnyama ngekewa anaweza kutumia dakika 5 bila kuibuka, ambapo ubana pumzi ndani ya maji pale ambapo anakwepa hatari ya kushambuliwa na adui yake. Mnyama ngekewa ndiye mnyama anayependwa na viumbe vingi vya porini na nyumbani. Naam, mnyama ngekewa ndiye mnyama anayependwa zaidi na viumbe vingi vya porini na viumbe vya majumbani. Wanyama kama mamba, chatu, nyani, paka, kobe na hata ndege wa aina mbalimbali hupenda kukaa karibu naye na kufurahia maisha. Hivyo mnyama huyu huhesabika kama kiumbe chenye bahati ya kupendwa na viumbe wengine ukiondoa maadui zake. Kwenye kamusi ya lugha ya Kiswahili, neno ngekewa mbali na kumzungumza huyu mnyama, pia neno ngekewa limetafsiriwa kama bahati au yenye bahati. Na ndio maana hata mtaani mtu mwenye bahati huambiwa anangekewa. Asili ya maana ya neno ngekewa ipo katika kupendwa kwa huyu mnyama na viumbe mbalimbali, hata vile viumbe vya hatari. Naam, asili ya neno ngekewa limetokana katika mnyama ngekewa, mnyama ambaye yuko na asili ya kupendwa na viumbe mbalimbali, hata vile viumbe vya hatari. Kwa ujumla, ngekewa ni mnyama mwenye maajabu, mwenye vitu vingi vya kustajabisha, vitu vingi vya maajabu. Na miongoni mwa vitu vya ajabu ambavyo vinapatikana kwa mnyama ngekewa vipo tofauti tofauti. Kupitia hapa leo nitakupa kama vitu 8 hivi ambavyo ni vya maajabu kutoka kwa mnyama ngekewa. Moja, ngekewa yuko na uwezo wa kumvuta mtu aliye mbali. Unaweza ukamtumia ngekewa kufanya vya kufanya na ukafanikiwa kumvuta mtu aliye mbali na wewe. Naweza kawa mpenzi, mume, mke na kadhalika. Lakini mbili, kumvuta mpenzi wako aliyeondoka na kukuacha bila sababu za kimsingi. Ukipata ngekewa, basi unaweza kufanikisha hilo. Tatu, ni mvuto wa biashara ndogo. Nne, ngekewa ni mvuto wa biashara kubwa. Lakini tano, ngekewa ni mvuto ambao upelekea kupendwa na wanawake isivyo kawaida. Iko namna anaweza kafanyiwa mwanaume, atakuwa akipendwa mno na wanawake, tena akipendwa isivyo kawaida. Sita, ngekewa upelekea mwanamke kupendwa na wanaume mpaka kero. Na saba, ngekewa ni mvuto wa wateja katika biashara yako yoyote ile. Kama unafanya biashara, basi ngekewa ni mvuto katika biashara. Lakini nane, mnyama ngekewa pia husaidia kusogeza dhahabu iliyo kina kirefu ili kupata wepesi wa kuifikia kwa haraka zaidi. Wachimbaji wa madini walioko Kahama, Mwanza, Arusha nchini Kongo,
Kenya, Uganda, Burundi na Msumbiji wanafahamu vyema habari za mnyama ngekewa. Lakini pia hata wasanii mbalimbali wa muziki wa kizazi kipya ndani ya nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania, wengi wao humtumia mnyama ngekewa katika kuvuta adhira katika matamasha yao, hali ambayo inapelekea baadhi ya wasanii kuitwa wachawi ama kuitwa washirikina, lakini kumbe siri kubwa ni mnyama ngekewa. Kama unahitaji mvuto wa wateja katika biashara yako, tumia mafuta ngekewa, tena mafuta ambayo original, muhimu kuzingatia. Ukiyapata hayo mafuta original, basi ni dawa nzuri ya kuvuta wateja katika biashara yako. Ukiyapata mafuta ngekewa, basi jipake kwa manuizi maalum na yale ambayo mkusudia, ama kwa hakika utakwenda kuona balaa na maajabu ya mafuta hayo ya mnyama ngekewa. Na mwisho wa siku utajilaumu kwa nini ulichelewa kuyapata mafuta ya mnyama ngekewa. Lakini nikupe angalizo, huu sio uchawi bali ni maajabu aliyobarikiwa mnyama ngekewa pekee, mnyama aliyebarikiwa kupendwa zaidi na wanyama wenzake. Ukitaka kuamini hili, chunguza tu kwa makini. Mahali popote awapo mnyama ngekewa, huwezi kukuta yuko peke yake. Naam, wewe chunguza. Popote alipo mnyama ngekewa, huwezi kumkuta akiwa peke yake. Lazima ukute ana wanyama wenzake, na wengine hudiriki hata kuchezea sharubu zake na unyoya wake. Hapo ndipo ambapo utaamini kwamba kiumbe huyu ni wa kipekee sana. Lakini pia kwa wale dada zetu, yani mabinti wanawake ambao hamjabahatika kupata waume au wapenzi, hakuna haja ya kuhangaika tena. Wewe tumia mafuta ngekewa, utakimbia mwenyewe. Kwa wale watu wa migodini, tumia ngozi ngekewa tu katika kusogeza dhahabu au madini yaliyo kina kirefu. Pia ikumbukwe kuwa mafuta ya mnyama ngekewa huwezi kuyapata kirahisi. Naam, hata hapa nyumbani ni ngumu kuyapata. Mara nyingi mafuta ya mnyama ngekewa yanapatikana Amerika Kusini huko. Hata wataalamu wengi toka hapa nyumbani Tanzania huagiza mafuta hayo kutoka huko Amerika ya Kusini. Pia kumekuwa na kasumba kwamba kipande cha ngozi ya ngekewa ukiloweka katika maji, basi maji hayo hubadilika rangi na kuwa damu. Habari hizo sio za kweli. Naam, iko dhana kwamba ukipata ngozi ya ngekewa na ukaiweka ndani ya maji, basi hayo maji yatakuwa na rangi ya damu, yani yatakuwa kama damu. Hizo taarifa sio za kweli. Lakini habari za kweli na za kuaminika, ukiweka nyanya iliyo mbichi kwenye ngozi ya ngekewa, hiyo nyanya huiva ndani ya dakika 20 tu. Hizi habari ni za kweli. Lakini pia kipande cha ngozi ya ngekewa kina uwezo wa kuvuta sarafu, mfano wa sumaku. Yaani ngozi ya ngekewa iko na uwezo wa kuvuta sarafu kama vile sumaku tu. Ukiiweka sarafu karibu na ngozi ya ngekewa, itavutwa kama sumaku. Sasa utawezaje kuyajua mafuta halisi ya ngekewa? Nimekuambia kwamba mafuta ya ngekewa ukiyapata ni dili. Sasa utafahamu vipi kwamba haya mafuta ya ngekewa ni original? Basi ondoa shaka. Very good. Sikia. Cha kufanya, kama umeambiwa hayo ni mafuta ya ngekewa, mwaga tone moja la mafuta hayo chini ya ardhi. Ndani ya dakika moja mpaka tano, mafuta hayo yatakuwa yamezungukwa na wadudu. Na kama ni kipande cha ngozi, kiweke chini tu, mwendo ni ule ule. Muda si mrefu, kipande hicho cha ngozi kitakuwa kimefikiwa na wadudu. Vinginevyo umemwaga tone moja la mafuta, umekaa, hakuna mdudu ambaye kasogelea, mafuta hayo ni feki, sio mafuta ya ngekewa. Umeambiwa kwamba hii ni ngozi ya ngekewa ama kipande cha ngozi yake, umekiweka chini, hakuna mdudu ambaye anasogelea, jua hapo umepigwa, sio ngozi halisi ya ngekewa. Na mwisho wa siku nikwambie tu, kumbuka, si kila anayefanikiwa ni mchawi.
Miongoni mwa njia za haraka ni pamoja na mnyama ngekewa, mnyama ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na nikwambie tu, watu wengi wamefanikiwa kupitia mafuta au ngozi ya mnyama ngekewa. Wenzetu wazungu wanafahamu vyema faida kemkem za mnyama ngekewa, na wazungu wanatumia ngozi na mafuta ya ngekewa. Isipokuwa tu hawaja kuambia wewe. Basi kupitia hapa leo chakula cha ubongo, mimi nimekujuza mawili matatu kuhusu mnyama ngekewa, mnyama mwenye maajabu lukuki. Unaweza kujifunza zaidi na kuyafahamu mengi zaidi kuhusu mnyama ngekewa. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Kila kukicha tembelea hapa chakula cha ubongo uweze kuambua mengi, lakini pia unaweza ukachukua time kuangalia video zingine nyingi tu. Yako mambo mengi ambayo tumeyazungumzia hapa kupitia chakula cha ubongo YouTube. Mimi ndugu yako, rafiki yako, Dastan Freddy Kamala. Shukran.